yeye anaona kwamba mheshimiwa rais kuelekea kwake nje ni kupanua fursa ni kwa ajili ya Wakenya. Hongera katika hilo. Mwisho kabisa, unazungumza nini kwa bodaboda na kwa ndugu jamaa na marafiki na Wakenya kwa ujumla? Mimi kitu ya kwanza ningependa kuambia wana bodaboda wenzangu, juu hawa watu ndio walinipatia hiyo mkono kwamba nisimame na rais. Sikuamka tu nikaenda nikasimama na rais. Hawa watu ndio walinipea ruhusa wakaniambia kwamba sisi msimamo wetu ni hii. Na msimamo wetu ilikuwa William Samoei Ruto. Sasa kile kitu ningeambia watu wangu wa bodaboda, juzi tumeongea na mheshimiwa rais kule State House. Na mheshimiwa rais yeye mwenyewe akaniambia hii mambo yenye tulilaunch kule Mombasa mwezi wa 9 tarehe 1, ile mambo ya e-border, atahakikisha wale wanahusika kwa hiyo department, atahakikisha hiyo bodaboda imeenda mpaka kule mashinani. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, hii mambo ya mafuta ndio inatuumiza sana watu wa bodaboda, wale ambaye wanatumia pikipiki yao inatumia mafuta. Lakini president wetu amejaribu vile anaweza. President wetu angekaa tu namna hivi vile angekaa tu namna hivi, tungekuwa tunanunua mafuta 600 ama 550. Lakini tushukuru rais kabisa, hata tungekuwa tunampigia makofi saa hizi tukiongea mafuta ni 217. Mafuta haijapanda Kenya peke yake, imepanda nchi zingine. Lakini governor, kile kitu ningeambia nyinyi watu wa bodaboda, najua shida yenye tunapitia hapa Nairobi iko makatel. Sisi ndio tulichagua Sakaja. Na sisi tuliamrishwa na mheshimiwa rais tupigie Sakaja kura. Lakini siku hii ya leo mtu ako na insurance, ako na license, ako na kwa sako. Mtu amekuja na hajaendesha pikipiki wrong side, eti anaulizwa uko kwa sako gani? Ukipatikana uko Kilimani, uko hapa ile, eti unashikwa juu, eti sijui una nini ya town. Na unaambiwa lete 200 eti uendelee na kazi. Hiyo ni nini? Na mimi nataka niambie Sakaja. Na hivi ndio niliambia Sonko. Sakaja, sisi ndio tulikuchagua. Na usipochungana na sisi watu wa bodaboda, you are going to be a one-term governor. Mimi nakuambia ukweli, mimi ni mtu ya rais na mimi nakuambia ukweli. Rais wetu sisi tuko nyuma yake kabisa. Na mimi nataka nikuambie ukweli. Usipo